بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، نجري نسيم يسيطة كتك مزنغتيو يا سورة المؤمنون. نعتم فيك كتك آية شرنا موجة مزنغتيا آية هي أبا مجزمكو يبو بادو كتك كرتجيا نعمة نيجي سانا alizotuneemesha kwa kutupa mambo tunayohitajia katika maisha yetu. Na hapa katika aya 21 Allah subhanahu wa ta'ala anasema, baada kutaja mti wa mzeituni aya iliyopita, hapa anaelezea sahibu kuhusu wanyama hoa al-an'am. Al-an'am kama ilivyokuja katika aya nyingine, na ni miongoni mwa wanyama wanaofugwa, hasa wanaingia katika aina za ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Wanyama hao wanaitwa al-an'am. Na aya 21 hii انسمع اعوذ بالله من الشيطان الرجيم اي شيء نبيلي نعم لا اي شيء نموجه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم وان لكم في الانعام لعبره نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيره ومنها تاكلون وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون. نمانا من النهاية نحكيك منايو مزنغاتيو مكبوة كتك نيما هو الأنعام. Tunakunywesheni katika vile vilivyomo matumboni mwao, nusqikum, tunakunywesheni, mima, miongoni mwa vile ambavyo vilivyokuwa matumboni mwao, mima fi butuni, mima fi butuniha, mima fi butuniha, walakum fiha manafiu kathira, na nyinyi lakum mnapata hivyo vitu vyenu hivyo mnavitumia kwa ajili yenu, lakum walakum fiha manafi'u kathira, manufaa mengi, wa minha ta'kulun, na mwisho akasema na pia katika hayo manufaa mengine nayo mnawala. Kwa hivyo hapa aya hii inatueleza namna gani tunatakiwa tuzingatie, tunahitajia ibra, mazingatio makubwa, fil an'am, katika wanyama hoa. Nyama hoa ikiwa ngamia, ikiwa ng'ombe, ikiwa mbuzi, ikiwa kondoo, sio kila kenye kufugwa anaingia katika nyama hoa, kwa sababu punda hayumo katika listi listia al-an'am. Na inapokuja aya kama hii ya kueleza namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia mnataka mazingatio makubwa katika wanyama, tunakunywesheni, nusqikum, takunywesheni, kauli nusqikum kwamba tunakujalieni iwe tayari mnapohitajia, mnakwenda mnakamua na kunywa. Kuna nustikum asqakum, amekunywesheni, wasaqahum, wasaqahum rabbuhum sharaban tahura, wakati pale mnapohitajia akawanywisha wakati ule. Lakini hapa nasema nustikum, tunakupeni ili mpate kunywa wakati unapohitajia,
yako reserved iko tayari na mnastikum mima fi butuniha katika vile vilivyomo matumboni mwao, sio kila kitu, mima na vitu vikomo ndani yake. Na nyinyi tena mnapata manufaa mengi mengineyo na mnawala mwisho. Famina taakulun baada ya kuisha faida zenu, ndo yale mahitaji yenu. Na katika aya nyingine katika surati Nahl, Allah subhanahu wa ta'ala ametutajia aya pia kuhusu al-an'am, wanyama hao, akasema wa inna lakum fil an'ami la ibra, kama kule fil an'ami la ibra, lakini hapa imekuja nusqikum mima fi butunihi min baini farthin wa dam, min baini farthin wa daman wa damin labanan khalisan sa'igan lisharibin wa inna lakum fil an'ami la ibra, na hakika katika nyama huo wa nyinyi mna mazingatio makubwa. Nusqikum, tunakunywisheni, mima fi butunihi, katika vile vilivyomo matumboni mwao, min baini farthin wa damin, kutokana na baina ya farth na ni vya tuseme, tunasema mavi farth cho au vile digested food, vile baada ya digestion, baada ya kusagwa sagwa, na baina ya damu napata nini? Labanan, maziwa khalisan, yaliyotakasika, yaliyokuwa safi kabisa, maziwa safi mazuri, na mazuri ndio ni saigan, unapokunywa unaona raha unapoteremka katika koo, saigan lisharibin, kwa wenye kunywa. Na hapa aya hii katika surati Nahl aya 66, nani amesema isipokuwa mwenye Allah mumbaji? Mambo waliogundua hivi karibuni katika karne hii, wanagundua mambo karne hii inayopita, namna gani maziwa yanavyotengenea katika kiwiliwili kutokana na farth na uchafu uchafu ambao unaotoka nje katika kama choo, ndani yake vimechukuliwa vitu vinavyohitajika tu vikaacha visivyohitajika. Harufu yake haijaja katika maziwa. Na min baini farthin wa dami, kutokana na damu, haijachukua kila kitu kutoka damu, imechukua vitu vinavyohitajia kama white blood corpuscles na mingine. Maana ingechukua red blood corpuscles, ungeona maziwa rangi yake nyekundu, rangi yake nyeupe. Hamna chochote katika uwekundu wa damu, na imetoka kutokana na damu. Hamna chochote katika harufu mbaya na uchafu ulikuwa katika choo, imetoka maziwa matamu kabisa na ilikuwa na harufu nzuri. Haya katika miujiza subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu anapokula majani nyama hoa, kuna pata stages kadha ya chewing, madh walhazm, digestion, istikhlas, extraction, halafu mnandani tasnii, wanasema manufacturing, inaingia mambo enzymes na mengineyo mpaka ikapatikana maziwa ambayo ndani yake mna proteins na sugars na fats na antibodies na vinginevyo vingine kama maji na salts mbalimbali, vitamins mbalimbali, WBC, white blood corpuscles na mengineyo na mengineyo, ambayo vitu vyote hivi ni katika vitu ambavyo vinahitajika katika kujenga mwili wa yule anayekunywa maziwa haya. Hakika katika nyama hoa mna mazingatio mengi. Kwa hivyo aya hii ya 21, Allah subhanahu wa ta'ala anatuzindua, anatuzindua baada ya kisha kutaja neema zilizopita, anaendelea kutaja neema ya faida tunazipata katika nyama huu. Aina lakum fil an'ami la ibra, inna na la ibra, kutia mkazo katika nini, kuzingatia ibra gani. Nusqikum, tunakunywisheni. Na hapa nusqikum, tazama mtoke mtoto anapozaliwa kitu cha mwanzo, maziwa. Na mima fi butuniha, na imetumika butuniha, na kule fi butunihi, hii haa kuonesha wingi na mambo mengi ndani yake, ndio kwa maana ikatajwa lakum fiha manafiu, manufaa mengi sana, kathira,
manafa kathira. Wa minara kutokana na hawa wanyama hawa taakulun na kula. Kwa hivyo manufaa yote haya yanapatikana binadamu atakazingatie neema za Mwenyezi Mungu juu yetu sisi katika aya hii. Halafu anasema katika aya 22 inafuatia, wa alaiha, na juu ya wanyama hawa, wa ala alfulki, na juu ya vyombo merikebu, tuhmalun, nabebwa. Wa alaiha wa ala alfulki tuhmalun, juu ya faida zote, alafu juu yake juu ya wanyama mnabebwa, wanakubebeni na kubeba vitu vyenu na kupelekwa sehemu mbalimbali, transport. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba faida anaipata binadamu kutokana na hizi neema Mwenyezi Mungu anazomtajia inahitajia mazingatio makubwa sana. Wa alaiha wa ala alfulki tuhmalun, yani jua katika manafiu kathira aliyotaja pale, halafu akataja bado na juu yake pia tunabebwa na kubeba vitu vyenu. Na ilivyokuwa katika kubebwa, msije mkasema basi tunapanda wanyama tu na bahari, jelea wa ala alfulki pia na katika vyombo. Maana sehemu kubwa 72 katika 100 ni sehemu ya maji, na kwa hivyo na katika vyombo pia mnabebwa. Ukiwacha katika bara, katika ardhi kavu mnabebwa na wanyama hawa, lakini pia katika maji mnabebwa na maji na marikebu alfulik tuhmalun. Kwa hivyo mazingatio haya ni muhimu sana katika Surat al-Mu'minun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na magani atueleza neema zake juu yetu sisi ili tuweze kupata shukuru, kumshukuru. Wa bihadha nakshafi, wallahu a'lam.